4G for free. Alafu, ukiwa kwa Telco, WhatsApp ni nini? WhatsApp ni nini? Yaani ukiwa pani pale una relax. Office yangu ya Langas. Langas mupo ndani ya nyumba. Uko tu Langas mazeo unapiga mairoga. Unapiga kamogoka mdogo mdogo. Kakrom krom kwa mkere pale chini ya wapa zio. Unaambia msupa ni aje. Leo umevaa aje. Anakutumia nini? Picha. Umenipata? Kasa? Ayo, unaona msupa amena rafiki. Unaona wala simu mbali mkona jini. Amedua rafiki tata. Unaambia ni aje. Yo bari, unitumie video. Anapiga pale snap. Anakutumia nini? Video for free. Unanipata? Atendu nini? Anakabatia chini, boss. Unanielewa? Sema Telco. Kama uko kwa hizi products zingine ipo, piga makasi. Piga nini? Makasi. Telco, we want to move with you. Tunasema mavijana tumechoka na hii mambo ya unaacha mobile data, unakosa mazee bundles zilienda wapi? Sivyo? Niko na hii nambo, sana na bibi nambo.